four people have been rescued from the rubble of a building that collapsed in Madara's area of Kiamaiko, with two more yet to be found. According to residents, several people could still be trapped beneath the debris as Kenya Red Cross officers intensify the search and rescue operation. Residents report that the incident occurred as a group of young people were scavenging for scrap metal in the building that had been marked for demolition. Ben Kirui has more. Tuesday morning, this building that had been partly demolished in Kiamaiko area of Madare suddenly collapsed, going down with several youth who were busy scavenging for scrap metal. The exact number of individuals trapped beneath the debris remains unknown, with bulldozers clearing the rubble as part of the ongoing rescue efforts and to ascertain the number of victims affected. Red Cross officials report two people remain unaccounted for so far. Four escaped with critical injuries and are receiving treatment. Tulikuwa kwa rakati ya kutafuta machuma hapo ile rakati tunakata. Sasa ile rakati tunakata tulikuwa ndio tukasikia watu wengine wanatuambia je, sungeni sungeni hiyo nyumba inabomoroka. Ile tunaangalia nyuma ndio tukaangalia eh kwa kweli ile nenda kata chuma nenda kumaliza hivi. Ndio nikasikia nyumba imeanguka. Na kulikuwa na wenzangu wengine walikuwa mtu sita walikuwa huku ndani kwa second floor. Walikuwa nakata walikuwa shagonga floor. Sasa walikuwa nakata hizo chuma. Sasa ile rakati wanaendelea kukata ndio tukaambiwa sungeni sungeni ile ile zamini nenda kuruka. Ndio nyumba ikaporomoka na wako ndani bado. Vijana wa alikuwa anajaribu kukatakata chuma. Gorofa ilikuwa imesimama hiyo wakati walikuwa nakatakata chuma. Sasa ndio hiyo gorofa ikaanza kutingika kidogo kidogo. Ndio sasa baadaye gorofa ikaanguka. Ikaangukia hao vijana hapo. Sasa tujui kama wako hapo ndani wamekufa au wameenda wapi. Mimi sasa venye watu walipiga kelele wakaniambia nisonge mimi nikasonga. Mimi nikaruka. Ile tu kutoka hivi nimepiga step mbili ndio nyumba ikabomoka. Witnesses recount the presence of more than 10 individuals, including children within the partially demolished building. Walikuwa wengi, wanaweza fika hata 10. Iko wenye waliruka, hatujui kama wamesaidika na iko wenye wameanguka ndani. Residents have voiced the frustration, attributing the tragedy to government neglect in fully demolishing marked structures, leaving the community vulnerable to such disasters. Kama polisi walikuja wakaipiga nusu vile unaiona hivyo, walipiga nusu wakaiwacha, sawa. Na bado ilikuwa mapema. Usiku sisi tulilala hapa. Jusi ya nyaya tunalala inje, tunamura inje, sawa. Lazima tupige lazima shughuli, sawa. Tunakisha moto nyumba ikatingika usiku sasi. Sasa hiyo ta nyumba ikaanza kutingika, tukaanza kutoa chuma, sawa. Sasa leo sasa watu wanatoa machuma kasi maasila. Hatuna mali ya kuenda, tunalala inje. Hizi magorofa zilikuwa za kubomolewa. Lakini wamebomoa, wamewacha nusu. Sasa hivi vijana wameangamia pale. Kwa hivyo kama ni kumwaga chini ikuje mara moja na imwage chini. Maana unajua vijana wana kazi. Na vile wana kazi hizo chuma sasa ndio watataka kukata waende wapate pesa. The government ordered the eviction of residents living within 30 meters from riparian zones. The exercise has been met with the protest among those affected and with no alternative housing solutions. The exercise has also seen several people lose their lives. A week ago, two people died in Mukuru Kwaruben during demolitions by government, while an 18-year-old was killed by an excavator during the forced evacuations in Madare. Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.